Siku zote mwanzo hesabu ni moja. Hawa watoto pia watakuwa jitaji vizuri sana. Na mimi naamini Jovana, na hii ndio filosofia ya nani ya Coastal Union. Hata siku tunacheza kwa vijana sio? Wanataka jini cheze kacheza Coastal. Haiwezekani. Kwa hiyo tuwape moyo, tuwaunge mkono na naamini kabisa. Baada season moja, season ya pili itakwenda. Kikubwa ni waombe Coastal Union waweze kumanage watoto asiondoke. Wakikaa baada ya miaka miwili, Coastal itakuwa bomba. Hivi katika vita ya Big 4 unaizungumziaje? Ndio, umeshasema kwenye vita. Na vita bado vinaendelea.